Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi, kama endapo hapa Dar es Salaam patavunjika amani, iliyosababisha kuvunjika amani ni serikali yenyewe. Kwa sababu gani? Imeshindwa kutafuta ufumbuzi thabiti kabisa. Sasa inatumia nguvu. Sasa ukitumia nguvu na mimi natumia nguvu kwenye chakula na chakula mimi, huwezi jua na familia watoto wangapi blaza. Nitakaa nyumbani nitavumilia mpaka lini? Nitaona hivi. Shujaa ni yule anayefia katika uwanja wa kivita na muoga ni yule anayefia katika chumba chake. Sawa. Tumeelewana vizuri? Sasa haiwezekani. Haya, leo hii wewe nenda kamwambie, siombei lakini nasema ukweli. Leo hii nenda kamwambie mheshimiwa Makala pale. Mwambie hivi, toka kwenye hiyo nafasi kwa hiari, afu ukitoka hapo usajiliwe sehemu yote uone kama atakubali. Haya. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nenda kamwambie mheshimiwa rais. Sawa, si juzi hapo alimtikisa hapa juzi kati hapo anasema kwamba inawezekana sigombee tena. Hakutoka Zalena akasema urais bado nautaka. Sasa sehemu unayopatia kipato mtu akikanyaga blaza, ile amani inatoweka, na ikishatoweka binadamu anakuwa ni kama mnyama tu. Yaani sikia nikwambie, mtu wote mwenye njaa anafanya maamuzi kama mnyama. Sasa leo hii tumekuwa tunasumbuana, mnasumbua watu wenye madigrii yao. Umeelewa vizuri? Mnasumbua watu wenye masters huko. Kuna watu na masters huko. Mnasumbua watu wenye masters. Kwa nini nimesema hivi, solution kubwa ni hivi. Msomi huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyewe waandishi wa habari hapa najua kuna wengine na degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi, tunafunga zile online TV. Utaishije? Sasa na nyie mtusaidie kitu kimoja, muwe mna balance, kwa sababu hawa watoto tunakuja kuwazaa pia ni jobless. Kama ni jobless, basi tukubali ukweli kabisa ni kwamba na wao watajiajiri. Watajiajiri wapi? Na ongezeko litakuwa ni kubwa zaidi kuliko hili tulilonalo. Wataenda wapi? Haya, elimu yetu yenyewe tulionayo wenyewe mnaijua ni material oriented. Sijui tumeelewana vizuri. Unakaa kule darasani unafundishwa vitu vingi, ukija kwenye kuapply huko kwenye maisha hakuna. Haya, wasomi pia hao mliowachukua nyie, majasiri wa kusimama kuongea kama hivi ninavyoongea mimi ni wangapi? Hakuna. Sawa. Haya, unaenda naonaga mimi kuna workshop zinaendaga vioni kule. Inakuja workshop mtu anakuambia unajua sasa hivi hata ukiwa na 200,000 tu unaweza kuanzisha biashara. Sawa, tunakubali hicho kitu. Na mimi nakubali kwa 100%. Unaweza ukiwa machinga, unaweza ukiwa na 200,000. Sawa. Hebu nikuulize swali wewe, unajua yule mwanafunzi anapomaliza chuo kule, boom, mtu anadaiwa milioni ngapi? Sasa kama ni hivyo, inatakiwa, mimi nilifikiri hivi, serikali kama imefikia wakati mzuri, iwatafute walimu ambao hawana ajira, walio ni wamachinga, waende shuleni wakawaambukize knowledge halisi kutoka kwa wamachinga. Haiwezekani mtu anasoma marketing uende ukampeleke shule na wakati mwenyewe haja-apply marketing kwenye maisha ya kawaida. Haiwezekani. Atamrithisha yale akina Aristotle na kadhalika. Sawa? Kitu ambacho ukimchukua Aristotle ukaweka application hapa Tanzania haifai, haikai, kwa sababu yule alikuwa anazungumzia wazungu. Wazungu wao wanalelewa wakiwa bado wadogo na uelewa wao unakuwa hivyo hivyo. Wana specialize. Sawa? Kwa mfano huyu mtoto atakuwa doctor, unamspecialize bado mdogo. Anakuwa hivyo hivyo mpaka anakuja kuwa mkubwa, anakuwa daktari bingwa wa jicho labda maybe. Huyo anakuwa ni hivyo hivyo na anaweza kwa sababu aliandaliwa. Sasa hivi kama ni kisiasa hapa Tanzania, siasa imekuwa. Kama ni habari za uelewa wa kidini hapa Tanzania sasa hivi umekuwa. Kama ni uelewa wa kielimu sasa hivi hapa Tanzania watu wamesoma ni wengi na wanaambukizana huko mtaani. Sawa. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuongea usiende kuongea kama unaongea na watu ambao ni layman. Nenda unaongea, unajua kati ya wale layman kuna mmoja anaelewa. Safi sana. Kwenye habari ya ajira ni kweli serikali ina sera ya watu wajiajiri, si ndio? Kafuatilie wewe, 80% ya watu wanaosema wakajiajiri, wengi naanza kukutajia wafanyakazi wa serikali, 2 waandishi wa habari. Sawa? Alafu hao wote pia wameajiriwa. Mbona wenyewe waachizi ile ajira tukazichukua afu wenyewe akaja huko kama ni patamu?